Ikiwa unataka kubadilisha lugha katika programu yako ya WhatsApp, fuata hatua zifuatazo. Ifungue programu yako ya WhatsApp. Alafu, upande wako wa kulia juu, bonyeza hivyo vidoti vitatu. Alafu, nenda settings. Alafu, scroll uende mpaka sehemu imeandikwa app language. Sasa, katika app language ndo unaweza kubadilisha lugha yoyote unayotaka kuitumia katika WhatsApp yako. Kwa mfano, kama nataka kubadilisha kwenda katika lugha ya Kiswahili, nitachagua hapa kwenye Kiswahili. Alafu, WhatsApp yangu itakuwa imebadilika katika kwenda lugha ya Kiswahili. Nikitaka kuirudisha, nitaenda tena sehemu inasema lugha ya program. Kwa sababu tayari hapa hipo katika lugha ya Kiswahili. Alafu, nitachagua English. Alafu, theni lugha yangu itabadilika tena kurudi katika Kiingereza. Asanteni na subscribe kwa ajili ya tips zaidi.